Basi wa Azimio la Umoja tayari wameanza kufanya uharibifu, mtazamaji, kama vile unaona hii basi imeweza kuchomwa moto kwa barabara ya Ngong Road. Kama vile unaona hapo kwa screen, hao ni maafisa wa polisi wakijaribu kuizima, lakini tayari imeweza kuteketezwa na wafuazi wa Azimio la Umoja ambao wanaendelea kufanya maandamano siku hii ya leo. Kwa hivyo mtazamaji, hii ndio naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na rais William Samoei Ruto walikuwa wanamuonya Raila Odinga kwamba azuie watu wake wasijaribu kuharibu mali ya Wakenya, kwa sababu sasa hii basi ilikuwa kazi na tayari limeelezwa kuchomwa moto. Kwa hivyo sasa hiyo ni hasara kwa mwenyewe, kwa sababu sasa imeweza kuchomwa moto. Unafahamu kwamba mtazamaji, Raila Odinga alikuwa anasema kwamba itakuwa maandamano ya amani na hawatafanya uharibifu wote, lakini ndio hivyo sasa uharibifu umeanza kutokea, kwa sababu tayari kama hiyo basi imeweza kuchomwa, basi huenda pengine vitu zingine zikaweza kuwa zimeharibiwa siku ya leo. Tazidi kufahamisha zaidi cha msingi, hakikisha umesubscribe hapa.